Ndugu zangu Waislamu, wazee wangu watukufu, kisa cha Nabii Isa ni kisa muhimu sana miongoni mwa visa vya mitume, kwa sababu ndugu zetu wa Kristo au manasara wana kauli nzito nzito dhidi ya Nabii Isa. Kwa mtizamo wetu sisi kama Waislamu, kuna ndugu zetu ambao wamepotea sana kwa sababu ya itikadi zao juu ya Nabii Isa. Wana mtizamo ambao sisi tukiutizama ni mtizamo wa ushirikina. Ni neno zito kubwa sana wanalizungumza juu ya Nabii Allah Isa alayhi salam. Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu 7 amezipa sifa, wa banaina fawqakum 7 shidada, sifa kwamba hizi mbingu ni zina nguvu sana. Kama kuna kitu ni strong ambacho Mungu ameumba, basi ni mbingu 7 shidada. Alafu kama kuna kitu Mungu amekipamba vile vile ni mbingu 7. Alladhi khalaqa 7 samawati tibaqa ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ni mifano ambayo inaonyesha wazi umadhubuti wa mbingu 7. kisha walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih, ni mapambo ambayo yanaonyesha wazi dhidi ya kazi nzuri ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya kwa kuipamba mbingu. Lakini pamoja na umadhubuti wake huu na pambo lake hili, anasema kuna neno ambalo manasara wanalisema, basi hizi mbingu zinakaribia kupasuka. Pamoja na umadhubuti wake, pamoja na uzuri wake na umakini wake, ndugu zetu hawa wana maneno wanayasema juu ya Nabii Allah Isa. maneno hayo, takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda. Tena sio mbingu tu zinakaribia kuchanika na kupasuka, mpaka ardhi. Ni vitu viwili madhubuti mno, umadhubuti wa mbingu na umadhubuti wa ardhi. Waljibala autada, hakutosheka Mwenyezi Mungu alipoiumba ardhi madhubuti akaeka na majabali, milima, ili kuthibitisha zaidi ule umadhubuti wake. Lakini hizi zinakaribia kuchanika mtu anaposema kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Zinakaribia kuchanika mtu anaposema Isa ni mwana wa Mungu. Hapa tunazungumza, tunaelimisha. Mimi najua kwamba siku hizi wapo Wakristo wengi wananisikiliza, na nasema hiki kwa sababu nimeshawahi kuzungumza na baadhi ya Wakristo. Siku moja ilikuwa nakwenda safari Dar es Salaam, mama mmoja amenizungumzia ndani ya chombo kwa bashasha na furaha. Kanambia, mimi mmoja katika watu ambao wanasikiliza mawaidha yako, lakini mimi Mkristo, lakini nakuwa very interested wakati unapozungumza. Ina maana anafurahia kwa njia ambayo tunazungumza kunasihiana, pamoja na kwamba yeye Mkristo, lakini anasikiliza na anapenda kutusikiliza. Sasa sisi hatukusudii malumbano tunapozungumzia kuhusu Nabii Isa. Tunakusudia taalimu ya kuwaelimisha ndugu zetu na kuwaambia kwamba sisi itikadi yetu hii na nyie itikadi yenu hii, hebu ileteni sawa itikadi yenu na yetu, mtizame baina yetu sisi na nyie ni nani alopotea. Kwa sababu wao wanatuona sisi tumepotea na sisi tunawaona wao wamepotea, na wanaona itikadi zetu sisi ni batil. Na mara nyingine wanasema, inakuwaje kwamba nyinyi mnasema Wakristo au Manasara ni ruhusa kuolewa na Waislamu, lakini Waislamu si ruhusa kuolewa na Manasara? Kwa sababu katika itikadi au taalimu za Uislamu, wewe unafaa kumwoa mwanamke kitabia au Mnasara, lakini Mkristo Mnasara hafai kumwoa mwanamke wa Kiislamu. Sasa nasema inakuwaje kwamba nyie weke zetu iwe halali kwenu
lakini wake zenu nyie si halali kwetu. Kwa nini? Na hili simple, sisi tunawaeleza kwa sababu sisi hatumkatai mtu, lakini nyie mumemkataa mtu. Mimi ninapomuoa mwanamke kitabia mnasara na nimeruhusiwa, naweza kumruhusu yeye akenda katika nyumba yake ya ibada. Lakini wewe Mkristo ukimuoa Muislamu hutomruhusu kwenda msikitini, kwa sababu wewe huamini kwamba kuna mtume anaitwa Muhammad, lakini mimi ninaamini kwamba yupo mtume anaitwa Isa. Wewe utamnyima kufanya daily activities zake na ibada zake. Hutaki tena asali, utamwambia dini hii dini ya mapepo na mashetani. Utamwambia mwanzo lazima tukupunge, tukuletee mapasta wakuombee dua, wakutoe mashetani na majini, kwa sababu Uislamu ni dini ya majini. Ukimwona anasali utampinga. Ukimwona sema Allahumma salli ala Muhammad utamwambia ana pepo mbaya. Lakini mimi mnasara nikimwona anafanya daily activities zake, mtajua hii ni dini yake na mimi nimeruhusiwa kumuoa mnasara. Kwa hiyo sisi hatuwapingi, lakini nyie mtawapinga wa kwetu, mtawanyanyasa wakati sisi hatuwanyanyasi. Kwa hiyo dini yetu inasema hivyo. Ni vizuri wakaisoma dini kwa misingi yake. Anasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika suratu Maryam, waqalu ittakhadha Allahu walada, na wakasema hao manasara kwamba Mungu amejifanyia mtoto, yani Mungu ana mwana. Huku ulimwenguni kuna mwana wa Mungu huku ambaye ni Isa. Waqalu ittakhadha Allahu walada, Mungu anasema laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi as-samawati wal-ardi illa ati ar-rahmani 'abida laqad ahsahum wa 'addahum 'adda. Neno lilofanya mbingu izidi kutetemeka na kukaribia kuchanika, andau lirrahmani walada, ni pale walipodai, ni madai tu kwamba Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu wema na waovu ana mtoto. Neno hilo ndio maana katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu anasema sabani ibn Adam, shatamani ibn Adam, mwanadamu ama kanitukana matusi makubwa mno. Ndugu yangu Muislamu, wewe anapotoka mtu akakutukana matusi, iwe wewe na yeye iwe mbele ya watu, utafanya nini wewe? Nguvu alizokupa Mwenyezi Mungu rahisi, ukimkamata mahala popote utavunja tu. Inawezekana wewe huna nguvu, lakini nguvu za ajabu zikakujia kwa hasira. Kwa nini umetukanwa? Sasa je, anapotukanwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sasa Mwenyezi Mungu anasema shatamani ibn Adam. Wakristo kusema Mungu ana mtoto ni matusi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapo ndipo Mungu anasema mwanadamu amenitukana. Ama kunitukana kwake mwanadamu uniambia kwamba mimi nina mtoto? Mimi sina mtoto. Qul huwa Allahu ahadun Allahu samad, qul huwa Allahu ahad Allahu samad. Hakusema qul huwa Allahu wahid, qul huwa Allahu ahad, kwamba ikiwa wahid kutakuja na ithnan na thalatha na arba, lakini ahad hakuna mwingine yeyote. Al-ahad as-samad lam yalid wa lam yulad, Mwenyezi Mungu hakuzaa, maana hana mtoto wala hakuzaliwa. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, wala hakuna chochote kinachofanana na Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu wala katika ulimwengu wowote mwingine. Ndio maana katika masomo muhimu sana ambao tunawasomesha watoto, moja ni tauhid, na sura nzito inayochukua tauhid bi akmalihi ni suratul Ikhlas. Na Muislamu yoyote kama hana tauhid, basi huyu Muislamu ana upungufu mkubwa sana wa silaha za kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima ajue tauhid bishatta ashkalihi wa anwa'i,
tauhidul uluhiyya wa tauhidul rububiyya wa tauhidul asma'i was sifat. Aijue tauhidi hii aina tatu, amjue Mwenyezi Mungu na sifa zake Mwenyezi Mungu na majina yake Mwenyezi Mungu, na vipi Mwenyezi Mungu anavyozungumza kuhusu ulimwengu ambao sisi tunaishi. Akimjua Mwenyezi Mungu vizuri, itakuwa mambo yamekuwa mazuri. Kwa hiyo neno la kusema mimi nina mtoto ni matusi. Mwenyezi Mungu anasema wanaokuwa na watoto ni wanadamu, ni majini wanazaana, lakini Mwenyezi Mungu qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Suratul Ikhlas, ahfadhuhu ana ahfadhuha ana wa tahfadhuha anta. Hii sura kila mmoja wetu anahifadhi, watoto wetu wanahifadhi, ni miongoni mwa sura sahali mno, kila Muislamu anaijua, lakini darsa yake ni kubwa. Kwa hiyo ndugu zetu wa Kristo waingie katika Qur'anul Karim, waisome hii Qur'ani, wapate kujua kinachozungumzwa katika Qur'ani ni kitu gani hasa. Sio tu wakae pembeni wasema mimi nauchukia Uislamu kwa sababu ni dini ya mashetani, ni dini ya majini, ni dini ya mapepo. Kila Muislamu ana pepo mbaya. Usio hakika wa Uislamu, wala usiuhukumu Uislamu kwa vitendo vya Uislamu. Uhukumu Uislamu kwa sheria zake na taalimu zake Uislamu. Hapo ndipo utakapojua Uislamu ukweli wa kujua. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. ما ينبغي, hakuna kabisa uwezekano wowote kwa Mwenyezi Mungu kuwa na mtoto. Ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, haiwezekani kabisa kwamba hapa ulimwenguni au mahala popote pengine kwamba kuna mtoto wa Mungu. Hakuna mtoto wa Mungu. Mungu mmoja, hana mtoto, hana mke, hana baba, hana mama. Samadun ahadun lam yalid wa lam yulad. Sasa nitakupeleka katika suratu Tauba kidogo nikwambie kwa nini manasara wanasema Isa ni mwana wa Mungu. Tukisema manasara maana watu ambao wanasema mtume wanamfuata mtume Isa au wa Kristo. Katika suratu Tauba aya ya 30, na Wakristo kama watatusikia wafungue katika msahafu wa tafsir ili wapate kuona aya hii ambayo tunaizungumza. Hapa kuna watu aina mbili ambao wamezungumza maneno kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Aina ya kwanza ni Mayahudi, aina ya pili ni wao Manaswara. Aya hizi Mwenyezi Mungu kaanza kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa qalatil yahudu Uzairun ibnullah wa qalatin nasara almasih ibnullah. Sasa sio manasara tena, kumbe kuna watu wengine mbali na manasara ambao pia wamedai kwamba Mungu ana mtoto. Wa qalatin nasara wa qalatil yahudu Uzairu ibnullah. Mayahudi walinena wakasema hakika Uzairi ni mwana wa Mungu. Uzair ni mmoja katika manabii au mmoja katika watu wema, kwa sababu zipo kauli mbili za wanachuoni, imma alikuwa nabii au imma alikuwa mmoja katika watu wema, kama vile kauli katika Khadr, manabii walikuwa Nabii Khidr alikuwemo au alikuwa mmoja katika waja wema, mfano wake. Sasa manabii Mayahudi na Manasara
kuna wawili miongoni mwa viumbe vya Mungu ambao wamesema ni wana wa Mungu. Sasa tunataka kusema limadha qalu hadha alkalam, kwa nini Wakristo walisema Isa ni mwana wa Mungu, na kwa nini Mayahudi wakasema Uzair ni mwana wa Mungu? Kwa nini? Kilichowapelekea wao kusema maneno haya ni kitu gani? Kabla ya kukwambia ndugu yangu Muislamu ni kwa nini Mayahudi wakasema Isa ni mwana wa Mungu, na ni kwa nini Mayahudi wakasema Uzair ni mwana wa Mungu na Manasara wakasema Isa ni mwana wa Mungu, nitakwambia kwamba kauli hii kwanza imepigwa na Mwenyezi Mungu vikali mno. Soma kidogo aya hii utaona. Mwenyezi Mungu sema qalat al-yahud Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Je, kuna ukweli hapo? La, dhalika qauluhum biafwahihim, hayo ni maneno yao tu yasiyokuwa na hoja wala dalili yanayotoka katika ndimi zao. Dhalika qauluhum biafwahihim, hayo ni maneno yao wanayasema kwa midomo tu, kama mfano kusema unajua kadha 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 kadha, hayo maneno yako tu, hiyo redio kifua tu, lete hoja na dalili, mfano wake. Sasa Mungu anasema hii ni redio kifua tu kutoka kwa Mayahudi na Manasara. Hebu walete dalili kwamba huyu ni mwana wa Mungu au zaidi. Hebu walete dalili kwamba Isa ni mwana wa Mungu. Ndio maana anasema dhalika qauluhum biafwahihim yudaihuna, maneno yao hayo wanaiga, yanashabihiana qaula alladhina kafaru min qablu, na maneno ya makafiri kama wao waliopita kabla yao. Ina maana si wao tu, kuna makafiri na mushrikina waliopita kabla ya Manasara na Mayahudi walisema maneno kama wanaoyasema wao. Maneno gani? Mayahudi na Manasara walitanguliwa na watu wanaitwa mushrikina, wanasema almalaikatu banatullah. Walikuwa wakisema hawa malaika tunawasikia ni watoto wa kike na wasichana wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kumbe kuna wengi sana waliodai madai kama. Lipo kundi la makafiri na mushrikina ambalo limepita linadai kwamba Mungu alikuwa na watoto wa kike ambao ni malaika. Ukisikia malaika wao wanasema hao wasichana wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wao wakisema malaika, ndio maana unaona wakichora watu malaika wanamchora kama msichana mzuri na macho marembo na hivi na hivi, wako wanasema ni wasichana, yani ni daughters wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Maneno haya kwa Mwenyezi Mungu ni matusi makubwa. Kama vile mtu akasimama akakutukana wewe, hutohisi vizuri tena mbele ya watu, na wao husema haya maneno mbele ya watu, mbele ya misa, husema mwana wa Mungu mbele ya watu wote. Mungu anasema ama mbingu zinakaribia kuchanika kwa kilima kizito hiki wanachokizungumza. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضائهون قول الذين كفروا من قبل. hayo ni maneno yao yasiyokuwa na hoja wala dalili, na kama yana hoja na dalili kwamba Isa na Uzairi ni wana wa Mungu, na walete hoja hizo na dalili. Kwa hiyo kila kitu kinahitaji hoja na dalili. Hivi ndivyo tunapofundishwa katika Uislamu. La nadkhulu fi mas'alatin illa bidalil wala nakhruju minha illa bidalil. Hatuingii katika masala yoyote ila kwa dalili, na hatutoki tukaacha masala haya ila kwa dalili. Kwa hiyo Uislamu wanapozungumza vitu wanazungumza kwa ushahidi na dalili. Mambo yetu yote, bwana kadha kadha kadha, nipe ushahidi na dalili. Kwa nini unasema hayo? Kwa sababu kila mmoja atasema ya kwake tu, kila mmoja ataleta asatirul awwalin. Lakini Uislamu umetufunga kitu chochote ambacho tunaweza kusema, basi tunahitajika tu prove yale mambo, hoja yoyote kwa dalili na hoja. Kwa hiyo dhalika qauluhum biafwahi, hayo ni maneno yao yanayotoka katika ndimi zao ambayo hayana hoja wala dalili.
yudaihuna qawla alladhina kafaru min qabl, wanafanana na walokufuru kabla yao walosema malaika ni banati wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wao wanasema Uzair ni mwana wa Mungu, mtoto wa kiume huyu, malaika watoto wa kike. Kwa hiyo Isa mtoto wa kiume wa Mungu, Uzair mtoto wa kiume wa Mungu, malaika watoto wa kike. Kwa hiyo kwa mandhari yao na mtizamo wao na concept yao, Mungu ana watoto wawili wa kiume na wengi wa kike, kwa sababu malaika hawana idadi yao. Kwa hiyo matusi mazito kama haya wanammiminia Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mbele kidogo ya aya hiyo ya 30 katika suratu at-Tauba, yudaihuna qawla alladhina kafaru min qablu, Mwenyezi Mungu kawalani watu hawa, qatalahumullah, qatalahumullah, kwa maneno wanayoyasema siko radhi, Mungu amewalani. Qatalahumullah, mtu akisema maneno haya ana laana ya Mwenyezi Mungu inamshukia. Na ukisikia mtu kalaaniwa na Mungu, maana yake haramun alaihi an yalija aljanna, kuingia peponi haiwezekani kabisa, ni haram. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu kishamchukua kamweka mbali na rehema zake, ndo mal'un, yani matrudun min rahmatillah. Ukisikia Mungu atakulani, maana yake Mungu atakutia motoni, asikupeleke peponi. Kwa hiyo qatalahumullahu anna yufakun, Mungu amewalani. Watizame wanavyoiacha haki na kufuata batili. Vipi wameona kila kitu sawa, wanakiacha, wanafuata mahala ambapo sipo. Batil. Qatalahumullah. Hakukomea hapo Mwenyezi Mungu, anasema mafundisho haya wapo watu wamewafundisha. ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Wamechukua wapi? Aina akhadhu hadhihi taalim, wapi wamechukua kwamba Isa ni mwana wa Mungu na Uzair ni mwana wa Mungu? Ittakhadhu ahbarahum, wamewachukua viongozi wao wa kidini, wa ruhbanahum, na makasisi wao na mapadri wao, arbaban min dunillah, kwamba wao ndio wanaoabudu mbali na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wanalolisema wao moja kwa moja linachukuliwa tu. Habru ahbar, ahbar ni viongozi wa kidini katika dini ya Mayahudi, ruhban ni viongozi wa kidini katika dini ya Manasara. Kwa hiyo hawa na wale taalimu zilizowapeleka mpaka wakasema Isa ni mwana wa Mungu na Uzair ni mwana wa Mungu, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, wamewafanya viongozi wao wa kidini, yani mashehe wao, ndo miungu yao. Na hivi imesema kwamba ni miungu wao kwa sababu wao wanachokisema ndicho wanachokifuata. Kwa maana hiyo hata sisi tunawaambia, hata shekhe sisi hatufai kumsikiliza kama atasema maneno ambayo hayana hoja wala burhan. Hata wewe Muislamu hufai kumsikiliza au kumfuata kiongozi wako wa kidini anachokisema kwamba ni nje yale Mwenyezi Mungu azza wa jalla na mtume wake wanayokisema. Huruhusiwi kumsikiliza au kumfuata mtu yoyote anayetoa fatwa ambayo haina hoja wala burhan. Otherwise labda atoe hoja na burhan. Lakini kwa wenzetu atakachokisema padri na kasisi usihoji. Ukihoji utaambia wewe unaona pepo mbaya, anaanza kukunyemelea. Na kuna hatari ya kutolewa katika nyumba ya ibada. Kwa hiyo utakachokisema chochote wao sama'an wa ta'a. Akisema bwana leo amenishukia, ameniambia niende markiti, kaniletea zawadi hii, akija na papai katika nyumba ya, akisema hii imeletwa na bwana, watu watalinunua kwa bei ghali mno. Usihoji huyo bwana ana mipapai shamba gani anayo, wala usihoji vipi ilikuwa yale ilikuwa. Maadamu kasisi na pale kasema hili papai linatoka kwa bwana, linatoka kwa bwana tu. Bwana kaniambia, kaambiwa tu. Usihoji umeonana naye wapi, sura yake imekaaje, wala usihoji. Lakini shekhe akisema
maneno ambayo hayaingia kilini unapaswa kumhoji. Shekhe, nipe dalili na hoja, kwa nini umezungumza vitu kama hivi? Kama mimi nitakuja na papai hapa msikitini kwambie bwana Mtume Muhammad kaniletea hili papai, simtusema bwana usije tena kutoa mawaidha hapa. Sasa hivi umekuwa huna mada, unatudanganya na matusi yatafuata, lakini nitakuwa nimejitakia. Lakini Wakristo hawana haja ya kuhoji, akisema ndio hilo hilo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban, wamewafanya hawa ndo waola, yani waungu wao, mabwana wao, ni kama wanawaabudu kwa kauli wanachokisema, watasikiliza min dunillah. Wal masiha bin Maryam, na wamemfanya huyu Masihi mwana wa Maryam. Angalia Mwenyezi Mungu hapa mwisho yake, wal masiha, hakuza wal masiha bin Allah, wal masiha bin Maryam, na wamemfanya Masihi mwana wa Maryamu vile vile ni mmoja katika miungu yao. Sasa mpaka leo Isa anaabudiwa. Na moja miongoni mwa mambo mazito ambayo Nabii Isa atalalamikia siku ya Kiyama atakapofuatwa na jopo la watu, tuombee, asema la, naona haya mimi huko ulimwenguni watu walifika daraja mpaka ya kuniita Mungu na wakaniabudu. Sasa sio Mungu, sio mwana wa Mungu tu, bali mpaka anaingia katika ule utatu, thalithu thalatha. Na Mwenyezi Mungu sema wala taqulu thalithu thalatha intahu, msiseme kwamba kuna utatu, kuna Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masiha bin Maryam wama umiru illa liya'budu Allah wama umiru illa liya'budu ilahan wahida. Anasema hakuamrishwa hao Wakristo na Mayahudi ila wamwabudu Mungu mmoja tu. Hii ni maneno yanayotoka katika Qur'an, na ndani ya Biblia yapo maneno kama hayo. Anayepaswa kuabudiwa ni Mungu tu, asiyezawa wala alozaa, ambaye hakuzaliwa. Kama tulivyoamrishwa sisi, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa, katika suratul Bayyinah, wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah. Na Wakristo na Mayahudi vile vile, wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Mola mmoja tu ametakasika na uchafu huo wa kusema ana mtoto. Huo ni uchafu kwa Mungu, yeye ametakasika nao. Subhana, ametakasika amma yushriku, kwa yale wanaomshirikisha nayo Mwenyezi Mungu. Aya hii waitizame ndugu zetu Mayahudi na Manasara, wataona uhaki uko wapi. ولماذا قالوا أن المسيح وعزير ابن الله؟ kwa nini walisema Uzair ni mwana wa Mungu na Masihi ni mwana wa Mungu? Kwa sababu Sayyidina Isa amezaliwa kutokamana na Maryam na hakuwa na baba. Kwa hiyo hoja yao wao ni kwamba maadamu kazaliwa mtoto huyu kutokana mama bila ya baba, itakuwa babake ni Mungu. Kweli kila kinachozaliwa kwamba kikawa hakina baba, baba yake atakuwa Mungu? Hata kama huyo anaitwa babake kakataa kwamba mimi si baba. Kuna vingapi Mwenyezi Mungu mfano wa Nabii Isa kaumba? Adam alayhi salatu wassalam, Adam huyu hana baba wala hana mama. Sasa hatukusikia kauli ya kwamba Adam ni mwana wa Mungu au ni Mungu hasa. Kidogo ungesikia kwamba Bwana wanasema Adam ni mwana wa Mungu kwa sababu kaumbwa tu, mama yake yuko wapi, baba yake yuko wapi, kidogo ungeshtuka. Alafu ungeanza kujiuliza na wewe, ukatafuta mashehe wako ukawauliza, mbona Manasara wanasema hivi kuhusu Adam? Hebu tupe faida, huyu Adam babake ni nani na mamake ni? Angalau kidogo na wewe ukaanza kutafuta elimu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun.
mfano wa Isa kwa Mungu ni kama mfano wa Adam. Adam kaumuumba kutokana na mchanga, kisha akamwambia kuwa Adam, akawa Adam. Na yeye Isa vile vile ni kama Adam. Mwenyezi Mungu akasema kuwa Isa, akawa Isa. Kama sisi ambapo hatuwezi kuzaliwa na baba na mama, pia kama Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hajaruhusu kitu hicho. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur. Yeye ndo mwenye kutoa hao watoto. Kwa hiyo na sisi ni wana wa Mungu, kwa sababu tumekuja kwa green light ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama atakachokikadiria Mungu ndicho kitakachokuja. Kwa hiyo baba anapopeleka mbegu yake katika kizazi au katika uterus ya mama, hawezi tu kuleta watoto mpaka Mungu akubali. Kuna mambo ambayo ni katika ghaibiyat. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Hizi zote ni kazi za Mungu. Kwa hiyo Nabii Isa amekuja kwa njia ambayo tupate kuonyeshwa sisi miujiza ili tumkubali zaidi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Haya ndo maneno yalikuwa katika suratu Maryam, na hii sura imeitwa suratu Maryam kwa sababu tu ya Nabii Isa. Hakuna katika msahafu mzima sura iliyoitwa jina la mwanamke, hamna. Na hakuna katika msahafu mzima jina la mtoto wa kike yoyote au mwanamke yoyote, mahma kana sharafuha, hata kama alikuwa mtukufu vipi, hakuna jina lake isipokuwa jina la mama Maryam peke yake.
peke yake. Kuna hikma kubwa hapo ndani. Kutokea suratul Fatiha mpaka sura ya 114 suratul Nas, hakuna aya imemtaja au imelizungumza au kulitaja jina la mwanamke yoyote, kwa jinsi mwanamke anavyostiriwa. Mpaka Qur'ani imestiri mpaka majina, kwa sababu mwanamke anapendeza mpaka jina lake. Kwa hiyo amestiriwa, isipokuwa Maryam peke yake, na katajwa kwa dharura. Dharura yenyewe kwamba ukija ukiuliza huyo Isa huyu, mbona watu wote wamezaliwa na baba na mama, yeye na baba, waambiwe babake na mamake ni Maryam. Limetajwa maksudi. Wanaume wametajwa kwa wingi katika Qur'an, majina mengi ya wanaume, manabii na wasiokuwa manabii, mpaka sahaba wa Mtume Zaid ibn Haritha, na hakuna sahaba isipokuwa yeye peke yake aliotajwa. Wengine wametajwa lakini kwa kinaya, yani kwa mbali, bila kujua kwamba ni wao, bila kulitaja jina lake. Sasa wanawake wa mitume wote wengine waliotajwa pia wametajwa kwa kinaya. Daraballahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut, hakutajwa jina lake. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون, hakutajwa jina lake kwamba Asia, hakutajwa. Lakini Maryam kaja kataja, wadhkur fil kitabi Maryam, kwamba kuna hapa ndani kuna hikma, kwamba watu wasije wakamnasibisha mtoto huyu kwa Mungu. Ni matusi, wamnasibishe kule kule alikotoka kwa mamake. Huyo ndo baba, huyo ndo mama. Sasa Mwenyezi Mungu alipomjalia Bibi Maryam anatoka katika Baitul Maqdis kwenda kufanya tahara, ndipo alipokumbana na bwana mmoja mzuri wa sura, kumbe alikuwa malaika Jibril. Fa arsalna ilaiha ruhana, tukampelekea Bibi Maryam roho wetu. Roho wetu manake malaika wetu. Roho ni Jibril, ruhul amin. Tanazzalu almalaika waruhu fiha, ruhu ni Jibril. Tulipompelekea Bibi Maryam shabun qawiyun, kijana mwenye nguvu kama huyu, yani malaika hapa akapewa sura ya ujana, anamfuata Bibi Maryam alikokwenda. Maryam alipomwona mwanamume anakuja upande wa wanawake, akamwambia inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu, kama wewe unamwogopa Mungu usije huko. Unakwenda wapi? Huoni kama kuna mwanamke unakafunga pazia huko, unakwenda wapi? Aliposema vile Bibi Maryam, wanasema mufassiri al-Qur'an, Jibril kabadilika, kwamba mimi usidhani ni mwanamume kama wanaume wengine, yani usidhani kwamba ni mwanadamu. Innama ana rasulu rabbiki, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako, mimi nimetumwa liahaba laki ghulaman zakiya, ili nikupe mtoto mtakatifu, mtoto mwema, mtoto mzuri ambaye ni Isa. Kanituma Mungu akaniambia Jibril, nenda na mtoto ambaye mtoto huyu ni Isa, ni neno hili kalipulize liingie kwa Bibi Maryam amzae mtoto. Kwa hiyo Mungu kanituma nije nikupe mtoto mzuri. Innama adatu hasr, hakuna lingine lolote nilichojia mimi, sio kutoa wahi wala rasulu rabbik, ni mjumbe wa Mola wako. Liahaba laki ghulaman zakiya, nikupe mtoto mwema. Bibi Maryam akauliza, qalat anna yakunu li ghulamun, vipi nimpate mtoto huyo? Walam yamsasni bashar, na haja nigusa mwanamme. Walam akubaghiya, sijaguswa kwa ndoa wala kwa njia ya ndoa, manake sijaingiliwa kwa njia yoyote. Kwa nini nipate mtoto? Kivipi nitampata mtoto? Ina maana wewe utakuja kuniingilia nimpate mtoto huyo? Masala haya kupata mtoto ni yapate vipi? Bibi Maryam anahoji. Qala kadhaliki qala rabbuki, si mimi mwenye kutoa huyo mtoto, wala nguvu hizo sina mimi. Qala, Jibril akasema kadhaliki, hivyo hivyo utampata huyo mtoto bila ya ndoa wala bila ya kuguswa, yani bila ya kuingiliwa wala bila ya harusi.
qala kadhaliki qala rabbuki. Hivyo ndivyo alivyosema Mola alokuumba wewe Maryam, Allah, kwamba nenda kampe mtoto huyu Maryam, tena mtoto huyu hatutokana na baba wala mama, hivyo hivyo utapata mtoto huyo. Kadhaliki qala rabbuki. Na alivyosema Mwenyezi Mungu ametuambia sisi, huwa alayya hayyin, hilo la kumpa mtoto huyo bibi bila ya kuingiliwa na mwanamme kwangu mimi ni rahisi. Mungu jamani kafanya mangapi ambayo sisi tunayaona makubwa. Sasa nasema qala huwa alayya hayyin, hilo kwangu mimi ni jepesi kabisa. Walinajalahu, na tutamfanya huyo mtoto wako utakayemzaa ayatan, ni miujiza. Kwa hiyo si chengine chochote. Mungu kataka kuonyesha kwamba yeye yupo na anaweza kufanya mambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya, miujiza. Ayatan linnasi wa rahmatan minna, kwetu sisi ni rehma, kwa watu ni miujiza. Atakapozaa mama wa kwanza kumzaa mtoto bila ya baba au bila ya maji, kwa maana ahra, bila ya maji yanayochanganyika kutoka kwa baba, kwa sababu siku hizi wanawake wanazaa bila ya kuingiliwa, kwamba yanachukuliwa maji ya mumewe yanapandikiziwa katika mpira, yanapelekwa katika rahimil ummi, katika kizazi, katika uterus, baadaye anapata mimba, kisha anazaa mtoto na mtoto hasa. Kwa hiyo njia hii anasema basi na mimi kwa Maryam mmezaa bila baba. Wewe usingezaa, lakini yale maji ya baba yamepatikana. Na hii Kiislamu, ikiwa ni baba mwenye mtoto itakuwa ni halali. Kama mfano wewe na mkeo ana matatizo ya kuzaa, basi yakachukuliwa maji yako wewe mume wa halali yakapandikizwa kupelekwa katika uterus ya mkeo wa halali, mkazaa mtoto, ni halali yule mtoto na ni mtoto wako. Lakini mkeo akachukuliwa maji ya jamaa mwingine kutoka Australia au kutoka South Africa au kutoka Kenya, kaambiwa akapandikiziwa, kwa sababu tunayo akiba katika benki, manii ya watu yamejaa, kwa chukua yoyote mtie nayo apate kuzaa, itakuwa ni haramu, kwa sababu ingawa sio zina, lakini ni shabihun bizina, inafanana na zina, kwa sababu ni maji ya mtu asiyekuwa mumewe huyu bibi. Nafikiri hii ni moja katika masala muhimu ya kileo ambayo yanaulizwa sana, japo tuzungumzie fiqh, lakini by the way. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, Bibi Maryam, lengo la kupata mtoto huyu, na ndugu zanguni wa Kristo ambao mtapata nafasi ya kunisikiliza, lengo la kuletwa mtoto huyu asiwe na baba ni miujiza kwa watu. Inatosha hiyo basi, sio kugombania tu lazima awe mwana wa Mungu, mbona hana baba? Sasa ni miujiza. Kama atakuwa na baba itakuwaje miujiza? Sote hapa tuna baba, kila mtu ana babake. Haijafika lengo la miujiza. Ili ipate kuwa miujiza lazima azaliwe mtoto tofauti na wanapozaliwa watoto wengine. Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyun walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiyan. Na hii amri, jambo hili la wewe kupata mtoto bila ya mume limeshapita kwa Mungu, akapuliza. Si ni neno? Ndio maana Isa anaitwa neno la Mungu, na neno lile kuwa Isa na kao likapulizwa likaingia katika jaib. Jaib ni katika mfuko wa kanzu, likapita likaingia katika uterus ya Bibi Maryam, akawa mtoto na akazaa, ndio akambeba. Fahamalathu fantabadat bihi makanan qasiya. Inaeleza Qur'ani namna ilivyochukuliwa mimba yake. Faajaaha almakhadu ila jidhi an-nakhl mpaka faatat bihi qaumaha tahmilu, kaja huko nyumbani na mtoto amembeba, kaondoka peke yake, anakuja na mtoto. Watu kaanza kusema fi kulli zamani wa makani, udaku na uheke au kwanza leo, hata kutokea wakati wa Nabii Isa ulikuwepo mitango. Kapigwa mimba na alompiga mimba Yusuf, kwa sababu watakupa details zote, kwa sababu Maryam alikuwa na bwana mmoja anaishi, yani wanalelewa pamoja, jina lake linaitwa Yusuf an-Najjar. Yusuf huyu alikuwa katika nyumba ya Zakaria. Kwa hiyo mimba hii
Jamaa wakafanya observation, wakaona hamna mwingine anaweza kumpachika mimba Maryam isipokuwa yule kijana anayekaa naye. Kwa hiyo kapachikwa mimba na Yusuf an-Najjar. Kumbe maskini Yusuf an-Najjar ndo wa mwanzo kumuuliza Maryam, Maryam, mbona umeleta mtoto? Huyo anaambiwa kapachika mimba na yeye anashangaa. Anamuuliza Maryam, ya Maryam, hal tambutu az-zar'u min ghairi ma, kweli mmea unaweza kuchipuka chini ya ardhi bila ya maji? Anauliza swali akiwa na maana kwamba kweli mwanamke anaweza kupata mtoto bila ya maji ya mwanamume. Wewe umeleta mmea huu, mche huu ambao haukutiliwa maji, vipi unamea mmea huu bila ya maji? Hal yambutu az-zar'u min ghairi ma, je, unatoa mche bila ya maji? Bibi Maryam akasema, man alladhi khalaqa az-zar'a ya Yusuf, ni nani aliyeumba mche ewe Yusuf? Akamwambia Allah. Wa man alladhi khalaqa al-ma, na ni nani aliyeumba maji ewe Yusuf? Akasema Allah. Wa man alladhi ja'ala az-zar'a yahtaju ila ma, na ni nani alofanya mpaka mmea ukawa unahitajia maji? Akamwambia Allah. Kama basi huwa alladhi ata biz-zar'i min ghairi ma, basi kama yeye anaweza hivyo ndo aloleta mmea huu na mche huu bila ya maji. Kwa hiyo Mungu huyo. Hivyo basi faatat bihi qaumaha tahmilu, kaja na mtoto wake mbele ya kaumi zake huku amembeba. Qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya, umekuja na kitu cha kipekee yake hii mpya. Ma kana abuki imra'a saw, ya ukhta Harun, ma kana abuki imra'a saw, sisi tunamfahamu vizuri babako hakuwa mtu mbaya. Wama kanat ummuki baghiya, na mamako hakuwa mtu mbaya. Wote walikuwa na heshima zao. Wewe umemwiga nani? Kuonyesha wazi kwamba baba anakuwa ana athari kubwa kwa mtoto au mama. By the way, hapa kuna kitu kimoja nataka kukumbusha, kitu muhimu sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, takhayyaru linutafikum, takhayyaru linutafikum fa innal irqa dassas. Anasema kuambia Waislamu, chagueni mahala pa kupeleka mbegu zenu, hakika kishipa kinagonga. Nitakupa uwazi zaidi wa hadithi hii kama hujafahamu kishipa wala nini. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mtu anataka kupeleka mbegu yake kupata kuzaa, lazima awe na mke. Kwa hiyo chagua mke ambaye wa kukupelekea wewe upate watoto, au chagua mahala pa kupeleka mbegu, kwa sababu kishipa, yani damu, inakwenda mbali sana na inafuata tabia, khulqa au khalqi. Khulqa yani tabia au maumbile, kwa maana kwamba mtoto anafuata kila kitu katika koo. Ikiwa kuna mjombake kazi yake kulewa mpaka kuanguka, basi Mungu asijalie anaweza kuja mtoto akafuata njia ile ile ya mjomba, kwamba yeye kazi yake kulewa mpaka kuanguka. Ikiwa kuna mmoja katika ami zake kazi yake yeye ni mpishi wa gongo, basi na vile vile inaweza kuja kipata kishipa kile kikawa kinamfuata yule mtoto. Alhasil, ndo maana ya hadithi ya Bwana Mtume, fa inna la irqa dassas, kishipa kinagonga, damu inakwenda mbali mno. Kwa hiyo mara nyingi sana unapoona mtu kafanya hivi, ananasibishwa kwamba haya si mageni. Babake huyo anasema, ukiona shuka imeroa basi jua, anasema ukiona kilemba kimeroa basi shuka haitizamiki. Mimi si mshairi wa Kiswahili, lakini anasema ikiwa shuka iko maji maji ndo kaitia mkojo, na kimeanza kilemba, shuka itakuwa inatizamika hii. Kwa hiyo baba au mama au watoto, shemegi, shangazi, wajomba, maamami, mtoto anafuata. Saa nyingine
baba mweupe na mama mweupe wanazaa mtoto mweusi. Baba atasema mwenzenu naibiwa, anasema bwana kuna watu wananisaidia, mbona mtoto wangu mweusi wakati mimi mweupe? Kumbe inawezekana kabisa kwamba kuna mjomba au ami au babu alikuwa mweusi, ndio kishipa kinavyofanya. Na hii sio kisingizio wanawake wakazaa watoto weupe hapo wakaambia ukusikia mawaidha ya Sheikh Uthmani. Inaweza tokea mara moja moja. Au baba mweusi na mke mweusi wanazaa mtoto mweupe. Unasema mbona mtoto kawa Mwarabu kawa Mchina na mie Mswahili? Kwenu al-irq dassas inawezekana amefuata kwa babu. Kweli yanatokea, babu yake labda alikuwa imewahi kutokea jamaa kazaa mtoto mweusi kabisa wakati yeye alikuwa mtu mweupe. Mume kasafiri, mtoto alipozaliwa kitizama anaonekana huyu mtoto vipi, kafanana na nani? Si wetu. Wajomba wakija ndizama huyu si wetu. Mama huyu si wetu, huyu jamani anatuibia. Basi mitaani watu kaanza kusema, kaona mumewe hayupo, ndio kenda kamtafuta mwanamume yoyote, sasa kamzaa mtoto Mswahili. Sikilizeni kivumbi kitakavyoruka hapo watakapokuja mumewe. Tunamsikitikia. Basi mume akija, akimuona tu yule mtoto anasema la ilaha illa Allah, huyu bibi yangu alikuwa sawa sawa na huyu kabisa. Kwa hiyo Mtume aliposema innal irqa dassasun, ni kwamba watu wachague mahala pa kupeleka mbegu zao. Kuna uwezekano mkubwa watoto wakafuata ima ammi au mjomba au kaka au dada au babu wa babu au shangazi, mazuri kwa mazuri na mabaya kwa mabaya. Ya ukhta Harun, ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Wewe umemfuata nani? Baba hakuwa hivyo, kazi yake kupachika watu mimba, wala mama hakuwa hivyo. Wewe umemwiga nani? Mbona unatuletea watoto wa haramu? Faasharat ilaika wa shiria, wamuulizeni mwenyewe mtoto huyo. Qalu, kwamba unatufanya wapumbavu sisi? Sisi tumuulize mtoto mchanga, kwani sisi tunawazimu sisi? Tujibu maswali yetu. Qala, mtoto kasema, akanyanyua shingo yake akisema inni abdullah, msimsumbue mamangu, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Abdullah, neno la kwanza lilikuwa ni mja wa Mwenyezi, sio mtoto wa Mungu. Atani alkitab, Mungu amenipa kitabu, waja'alani nabiyya, amenifanya mimi ni mtume. Watu wakasema uskut isma madha yaqulu tib, hebu nyamaza, sikiliza kitoto kinasema hicho, wakati kiko katika ulezi. Hapa ndipo waliposhangaa watu. Isa huyu miujiza na maajabu hayakuachia hapo ndugu zangu. Alikuwa akicheza na wenzake, watoto wenzake, alikuwa akiwaambia nenda zako nyumbani, sasa hivi mamako anakusubiri, amekuwekea chakula kadha kadha kadha. Mtoto anakwenda mbio nyumbani, anamwambia mama niletee chakula kadha kadha, na kitaja kile chakula alicho, mfano mamako leo kakuwekea ugali. Akienda anambia mama lete ugali wangu, mama anashtuka, umejuaje mpika ugali? Kanambia kaniambia Isa mwana wa Maria. Mwingine kisha anawaambia watoto wote walikuwa wanacheza nao, wewe mamako kakuwekea mkate, wewe mamako kakuwekea dagaa na tonge mfano wake, wewe mamako kakuwekea samaki, wewe mamako basi watoto wanakwenda wanadai chakula alichoambiwa na Isa. Mama wanashtuka, wewe mtoto wewe unajuaje kwamba sisi tumepika? Akamwambia katuambia Isa. Mpaka watu kina mama wakaanza kuwa na hofu, wasema huyu si mtoto huyu. Sema imna'u auladakum, wakatazeni watoto wenu wasicheze na mtoto yule. La yufsidannahum ibn Maryam, atawafisadisha watoto wenu mwana wa Maryam huyo. Basi watoto wote wa mtaani wakachukuliwa wakapelekwa katika banda moja wakafungiwa ili wasipate kwenda kucheza na Isa, wataharibiwa. Akienda tu madrasa akisomeshwa, Nabii Isa alipopelekwa kwa mwalimu mwaka wa 7, mwalimu alikuwa kuna maneno yanasomeshwa siku kiitwa abajad. Basi siku hiyo anasomesha abajad. Isa akamuuliza mwalimu, ma maana abajad, nini maana ya abijad?
ma maana Abi Jahl? Akamwambia la adri. Mwalimu hajui, anasomesha tu. Sisi tunasomea kwa sababu kuna walimu wengine wanasomesha vitu wao wenyewe hawajui. Ukiuliza anambia mwalimu nini maana ya kadha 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 kadha, akwambia huna discipline. Unauliza nini? Unajifanya unajua kuliko mwalimu. Basi suala akaulizwa akasema sijui. Basi akamwambia kwa nini unanisomesha kitu usichokijua? Akamwambia je, wewe unakijua? Akamwambia ndio. Akamwambia niambie nini maana yake? Akamwambia kama unataka nikuambie, kwanza wewe ondoka kitini kwa mwalimu, nije mimi njoo katika kiti cha mwanafunzi. Akaondoka Nabii Isa akakaa kwa kiti cha mwalimu, mwalimu akakaa katika deski la mwanafunzi. Akamwambia Abu Jahl, alifu ni Allah na ba ni bahaullah na jim ni jamalullah. Akamwambia ala. Akamwambia hiyo ndo Abu Jahl, kuanzia leo usisomeshe watu kile ambacho hukijui. Basi ilikuwa watoto wanazuiwa wasije wakacheza naye. Siku hiyo wamechukuliwa wamefungiwa katika banda. Isa yuko peke yake anatafuta wenzake kucheza naye, hawaoni. Kafika mahali akawasikia wale watoto wanapiga kelele, wako ndani ya banda lile. Akaambia bwana, afungulieni wenzangu tukacheze. Akaambia si wenzako hao, si hao wanawasikia huko ndani wanazungumza. Ambia hao wala si watu hao. Hao wakina nani? Akasema hao nguruwe tu. Basi Isa akasema inshallah atakuwa nguruwe. Basi watoto wote walibadilika nguruwe ndani ya banda. Kafunguliwa banda lile, kila nguruwe anakwenda kwao, maana kila mtoto anakwenda kwao. Isa alikuwa na miujiza. Kwa hiyo tumfanye ni miujiza kwa watu, ayatan linnas. Huwa unabbiukum bima taakuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Mimi naweza kukuambieni mnachokula. Ulikuwa ukija kikutizama Isa anakuambia umekula ugali na sukuma wiki, umekula ugali na kitu kadha. Nakwambia chakula ulichokula wakati ulikuwa wewe umekula kwa siri. Kisha alikuwa anaweza kutengeza njiwa kwa udongo alafu akapuliza akawa anaruka sawa sawa. Miujiza yake yote ilikuwa. Walipoyaona haya ndipo waliposema kwamba Isa ni mwana wa Mungu. Haiwezekani kawa huyo ni mtoto hivi hivi, huyo atakuwa mwana wa Mungu. Sasa kwa nini wakasema Uzairi ni mwana wa Mungu? Uzairi alisafiri siku moja juu ya punda wake. Amechukua tini ni matunda yanayopatikana Palestina, na ilab zabibu na mkate. Juu ya punda wake akawa anakwenda kidogo kidogo mpaka akafika sehemu kuna magofu ya nyumba. Jua kali akapumzika kidogo akalala. Baada ya kuchukua tini ile akakamua akafanya kama juice, akaurovya ule mkate wake, anausubiri upate kukaa vizuri ili pate kula, akachukuliwa na usingizi. Sasa katika kulala kwake akawa anatizama yale majumba namna yalivyoharibika, na akajiuliza anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Hivi kweli Mungu anaweza kukirejesha kijiji hiki, nyumba hizi hai kama ilivyokuwa na watu wake, mifupa naona majumjuma, skeleton matupu, kweli anaweza kurudi hai vitu hivi? Basi akafa pale miaka 100. Yani akalala kwa muda wa miaka 100 Uzair pale pale alipokuwa amelala. Baada ya kufika mwaka wa 100 akaamka. Alipoamka akaja malaika pale, akamuuliza unajua umelala muda gani? Akamwambia yawman au ba'da yawm. Akamwambia bal labithta 100 am, umekaa hapa miaka 100 bila mwenyewe kujua. Akamwambia miaka 100? Tizama chakula chako. Akatizama zabibu zake na juisi yake ile haijaharibika. Kwa muda miaka 100 chakula kisiharibike. Mtizame punda wako, punda hakuna, ni athari tu, mifupa pia imeoza. Akaambia nitakuonyesha sasa. Punda simama akutumia Uzair kwenda kwenu. Mifupa ikajileta ikajibisha nyama, akasimama punda. Akamwambia umeona? Wewe unashangaa kwamba Mungu kwamba anaweza kukileta kijiji hiki hai. Angalia Mungu kazi yake anayofanya hii. Kwa hiyo sio punda tu, wala sio kukieka chakula ambacho kinaweza kuoza kwa masaa kikabakia. Hivi ni vitu ambavyo Mungu anakuonyesha kwamba kwake hakuna kitu kigumu. Do au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiya ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha faamatahu Allahu 100 amin thumma ba'atha
قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. فلما تبين قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Aya hizi zinasemwa pale Uzair alipoona kwamba malaika anamuonyesha jinsi gani Mungu ana uwezo mkubwa. Punda amesimama, amerudisha nyama na ngozi na kila kitu chake, na chakula chake hakikuharibika kwa muda wa miaka 100. Qala kam labist? Qala labithtu yawman, mimi siku tu au baadha yawm. Qala bal labithta 100 am, hii ni miaka 100, karne nzima uko hapa wewe. Akarudi nyumbani juu ya punda wake. Sasa nyumbani kulikuwa kuna kijakazi chake. Aliondoka kile kijakazi alikuwa na miaka 20. Kwa hiyo itakuwa na miaka 120. Uzairi kalala pale alikuwa na umri wa miaka 40. Alipolala pale akafufuliwa bado yuko vile vile alivyokuwa, hata unywele mmoja haujabadilika rangi. Akarudi nyumbani, akaitafuta nyumba yake, akaijua kwamba huu mji ndio kwa kuna nyumba yangu. Kaenda kwa vile kijakazi, kamaona bibi mmoja kizere, akamuuliza hal ta'lam aina manzilu Uzair? Hal ta'lamina, we kizere, we unajua nyumba ya Uzair iko wapi? Akaambia subhanallah, baada ya karne nzima anakuja mtu anaulizia Uzair. Na Uzair ni mtu ambaye maarufu mno baada ya Bukhtunasar. Hakuna mtu alikuwa kahifadhi Taurati kama Uzair. Kwa hiyo alikuwa mtu muhimu, Taurati yote alikuwa kahifadhi yeye. Kwa hiyo naye watu walipokuwa hawamuoni tena, akawa wamempoteza mtu muhimu sana. Sasa yule bibi akamwambia, nyumba ya Uzair hiyo hapo, mimi sioni, chakwa mtu mzima, miguu haiwezi, lakini iko hapo. Yule bwana akamwambia, ana Uzair, je utaamini nikikwambia kitu? Akamwambia ndio. Akamwambia mimi ndo Uzair mwenyewe. Akamwambia usinidanganye. Uzair kaondoka, leo ni mwaka wa 100. Na kama wewe ni Uzair, nifanyie jambo moja tu nitaamini. Kana Uzair mujaba da'wa. Uzair alikuwa akiomba dua inatakabaliwa hapo hapo. Sasa kama wewe Uzair kweli, niombee niondoe upofu wangu, Mungu anijalie macho nione. Uzair akaomba dua, akampapasa macho, akaona, akamtizama, akaona ndiye Uzair. Vile alivyoondoka ndivyo alivyorudi. Hakuna jino hata moja limeanguka, wala ngozi kukunjana, wala nywele kuwa nyeupe. Yani hakuna alama yoyote ya utu uzima. Wa man nu'ammiruhu nunakkisu fil khalq, mtu ambaye tutampa umri mrefu ataona mambo yanamwendea kombo. Zamani alisema mimi ni gentleman, natembea kutoka wapi mpaka wapi. Leo kutoka hapa mpaka Mchangani hawezi, meno yamedondoka, nguvu alizokuwa nazo hana tena. Alikuwa akimaliza plate 2 peke yake harusini za biriani, siku hizi anakula kidogo. Sasa kuna vitu ambavyo vinampata mtu akiwa mtu mzima. Kwa hiyo naomba wewe ndiye Uzair mwenyewe. Kisha akamwambia kumi biidhnillah, na miguu yako pia itakuwa mizuri, simama. Akasimama, akamwambia nipeleke nyumbani kwangu. Kampeleka nyumbani kwao. Yule bibi akawa anatangaza sasa mitaani, laqad ja'akum Uzair, jamani Uzair kisharudi, yule alopotea na kitabu cha Taurati anacho yeye kisharudi. Kamchukua Uzair kampeleka katika Nawadi. Nawadi ni maskani, mahala ambapo walikuwa wanatumia kukaa Bani Israeli. Sasa katika ile maskani kuna watoto wa Uzair na wajukuu wa Uzair. Watoto wa Uzair alipoondoka mwenyewe Uzair, mtoto wake alikuwa na miaka 18. Kwa hiyo amerudi mtoto na miaka 118. Mjukuu wa Uzair alikuwa na miaka 80.
Kwa hiyo amerudi Uzairi ana miaka yani, kwa hiyo amekuja katika nawadi, si mjukuu ana miaka 80, baba ana miaka 118, babu ana miaka 40. Sasa Mwenyezi Mungu anasema walinaj'alaka ayatan, sisi tunataka tukufanye wewe Uzairi ni miujiza, kwa sababu utakaa mbele ya mjukuu wako. Mjukuu ana umri mkubwa kuliko wewe baba. Hiyo ni miujiza au si miujiza? Hakuna katika historia kwamba mtu atamleta mtu mzima kama mzee Ali Himidi asema unaona huyu mjukuu wangu, mtu mwenyewe kama Uthman Mali, huyu mzee Ali Himidi mjukuu wangu. Itakuwaje? Waweza kuona wewe unampelekeni bati jekundu, pelekeni bati jekundu. Hii mental case. Lakini wakati wa Uzairi anakuja babu anakaa mbele ya mjukuu. Babu ana miaka 40, mjukuu ana miaka 80. Na mtoto kamzidi baba. Mtoto ana miaka 118. Kwa hiyo naambia jamani, Uzairi kisharudi. Uzairi kisharudi. Yule aliyokuwa anahifadhi Taurati, kama ni yeye kweli atuonyeshe Taurati iko wapi. Akamwambia twendeni kupelekeni kwenye Taurati. Alikuwa kaificha sehemu, lakini mfika ameshaliwa na wadudu kitabu kile. Zikashuka nuru mbili kutoka mbinguni, zikaingia katika kifua cha Uzairi. Pale pale akaambia andikeni Taurati. Akaanza kusoma Taurati huku watu wanaiandika tena upya. Kwa hiyo Taurati ikafanywa tajdid na Uzairi. Alipoisoma Taurati kama ilivyokuwa, walipotoka pale akasema jamani, Uzairi hawezi kuwa mtu wa kawaida, huyu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo hii ni sababu ya Uzairi kuitwa mwana wa Mungu, na Nabii Isa sababu yake ya kuitwa mwana wa Mungu tumeiona inshallah taala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.